Bwana Grayson Gwalala, mambo vipi kwanza? Mambo fresh. Umemaliza mchezo, mepata sare ya moja moja dhidi ya KMC, bila shaka mmeuanza vizuri msimu. Ni kweli tumepata sare tukiwa kwao. Naamini kwetu imekuwa ni nzuri zaidi, maana tulikuja na malengo ya kupata pointi tatu, tukikosa pointi tatu tupate moja. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia pointi moja. Naamini tulichokilenga tumekipata angalau kidogo, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Msimu uliopita mlifanya vizuri zaidi kwenye ligi na leo ndio mmeanza ligi. Msimu uliopita mmepata nafasi kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup. Bahati mbaya hamkufanikiwa kusonga mbele. Wewe kama mchezaji, pengine kwa namna ambavyo umecheza michezo miwili hii ya CAF Confederation Cup, ni kuna kitu gani ambacho umekiongeza? Nimeongeza kwa sababu mashindano kama haya yanahitaji niseme ni yani experience, uzoefu, kwamba na ndo maana sisi tumecheza mechi mbili kwamba home and away na hatimaye tukufanikiwa kufanyaje kufuzu. Kwa mimi kama mimi nimejiongezea kwamba kujiamini kwamba hata kija kutokea tena kwamba tukapata nafasi ya 4 ya 3 au ya 2 kwamba tukienda kushiriki hayo mashindano, kwangu mimi nakuwa tena sio mgeni na lazima nitapambana ili nihakikishe kwamba na tunatimiza malengo yetu ya timu. Na mnaweza kuyatimiza mkiwa kwa msimu huu kwa maana namna ambavyo mmeanza ligi? Malengo yetu kwamba tulipoishia tusogee juu zaidi. Kwenye mkataba ambao umesema, nakumbuka ulisaini mkataba kabla dirisha halijafungwa kwa maana ya ligi haijaisha. Wakati tetesi na taarifa nyingi zilikuwa zinazungumzwa awali kwamba wewe unahusishwa kwenda Simba ama Yanga. Lakini wewe tukuja kushangaa kwenye mtandao wa kijamii kwamba umesaini mkataba mpya na Coastal Union. Kwanza ulitazama nini wewe kama mchezaji? Ama Coast walifikia kile ambacho walikuwa wanakihitaji kama mchezaji wakaamua kupa wao ndio wafanye biashara? Coast kweli walikuja na ofa, lakini mimi na msimamizi wangu brother alijaribu kunishauri na mimi mara nyingi brother wangu huwa namsikiliza sana. Kwa hiyo nimefuata kile alichosema brother na ndio maana yote mnaona yametokea. Lakini una ndoto hizo za kwenda kucheza Simba na Yanga? Hizo naamini ni ndoto ya kila mchezaji. Yaani ndoto yangu kubwa ni hiyo, kwanza nicheze vilabu vikubwa vya hapa Tanzania, baada ya hapo kama Mungu atajali basi nitoke nje hapo. Sifa mchezaji ni kujituma. Kwa hiyo kisha kuenda timu kubwa lazima upambanie malengo yako. Sidhani kama nitatua Yanga au Simba nitabweteka, hapana. Mimi popote nikitua nitacheza, ndio nitajituma, ndaonesha uwezo wangu. Pengine kwa uwezo uliokuwa nao wewe mwenyewe binafsi, unaona unaweza ukafanya vizuri zaidi msimu huu na pengine kuzivutia tena hizi timu? Mimi na malengo brother. Mimi na malengo na mimi ni mpambanaji. Kwamba nilipoishia nitaendeleza. Kwa hiyo lazima nipambane mwenyewe nitimize malengo yangu. Kwa hiyo mimi brother na malengo na nitaamini kwamba kwa uwezo wangu mwenyewe nikijituma nitafanikiwa. Vipi national team unaitaka? National team naitaka na ndio maana naendelea kupambana. Mara kadhaa umekuwa katika kiwango bora, unafikiri kwa nini labda walimu wa timu ya taifa hawavutiwi na wewe kukuita? Sijajua ni kwa nini, lakini kiukweli kwamba nitafurahi sana siku moja kama nitaitwa national team. Sijai kuitwa kabisa hata mara moja? Hapana, sijai kuitwa. Na siku kiitwa utafanya sherehe kama mchezaji? Hiyo lazima, kwa sababu ni wachezaji, karibia wachezaji wote kwamba tunacheza, lakini national team lazima kwamba ucheze. Ni sifa kubwa sana ndani ya taifa, kwa hiyo ni kila ndoto ya mchezaji hapa Tanzania. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.